kila kitu kimewekwa ushuru. Hata maji ya kunywa imewekwa ushuru. Na mnajua maji ni haki. Kama una maji, hata juzi, hata hivi karibuni, wataweka kwa ushuru ukienda choo, kama ujui. Sindio? Na tunataka hii ushuru ikaanze kisawa katika nchi yetu. Tuna katiba ambayo inasema ile ushuru ambayo inachangwa iende mashinani. Nataka